Mambo vipi? Wazima wote? Za tangu jana kwenye live ya jana. Nadhani mmeisikia live ya jana. Sasa hivi sisi lengo letu kubwa ni kuwaelezeeni nyie mnaotaka kusafiri kuja Ulaya namna gani watu wanaiba kwenye mtandao. La kwanza, na hilo ni la muhimu sana kwa sababu yanaibiwa mamilioni makubwa. Ukizingatia na sisi nyumbani watu pesa zenyewe ni hivyo hivyo za kuungaunga. Njooni pale kwenye live mpate elimu ambayo itakufanya wewe ujue namna ya kuziandaa dokumenti zako usafiri mwenyewe. Mimi kila siku nawaambia, wala sio kwamba nawadanganya. Njooni pale ili mjue namna ya kujisafirisha mwenyewe, yani zile dokumenti uziandae mwenyewe na safari uipange mwenyewe. Yani kiasi kwamba hata kwenda kusubmit utamtafuta mtu wa kwenda kusubmit tu pale utampa pesa kidogo. Kuliko ile mnaodanganywa kwamba mimi nitakutayarishia dokumenti, nipe $5,000. Nipe euro 5,000. Unaona, wanawadanganyia hivyo. Hawazisemi kwa shilingi za Kitanzania ili nyewe msiogope. Maana akisema euro 5,000 ina maana hapo kakwambia milioni 15. Sema wanatumia hizo lugha za kupoza maneno yasiwe mambo mengi. Umeona? Kwa hiyo ukimpa 5,000 ina maana anakuandalia safari kwa document anaziandaa yeye karibu milioni 15. Baadaye hapo atakwambia kwamba nauli utajitegemea. Sasa alichofanya nini? Unasikujikuta safari yako ni ya milioni 20 na. Lakini ukiziandaa wewe mwenyewe itakugharimu labda milioni 1.5 kuandaa document. Na hiyo kuandaa document inategemea na wewe ukoje. Unaweza kukuta saa nyingine unazo zote lakini agent hakwambii. Kama nilivyowaambia. Kwa mfano kama hivi umeolewa, una watoto, una nyumba yako, umeajiriwa kazini. Umenielewa? Una kiduka chako. Kuna haja gani ya kumpelekea pesa agent? Ukiona hivyo vitu, una haja gani? Kwa sababu hivyo vitu atakuomba. Yeye atakuomba hivyo vitu. Alafu ataviingiza yeye kuvipeleka kwa barozi. Lakini yeye akashukua pale kwako milioni 10. Wakati hivyo vitu ni vya kwako. Uone kama ni wizi huu. Lakini wewe hivyo vitu kama unavyo, yani maana yake kwamba uwe na cheti cha ndoa, cheti cha mtoto, barua ya kuajiriwa, TIN namba ya kiduka chako, uwe na bank statement yako, umeingiza pesa, yaingiza na kutoa. Hivi vingine vinavyobaki ni vyepesi tu, hizo si COVID, yellow fever, kufanya booking ya ndege, kufanya booking ya hoteli na mwaliko wa kukupeleka kule Ulaya ni vitu vya kawaida. Hivyo hata mtu yoyote anakufanyia. Vitu vikubwa ni hivyo nilivyovitaja, ndio maagent wanakula hapa. Kwa hiyo njooni pale mpate elimu nzuri, kila mtu apate kusafiri. Kila mtu apate ndoto yake itimie. Kuliko kwenda huko kuibiwa. Na pale hata kama utakosa visa kwenye hii nayo kufundisha mimi, bado itakulinda kwa sababu utakosa visa, document utabaki nazo na hujaumia sana kwa pesa nyingi. Na document pale ukikosa visa, barozi huwa anaandika hiki hatujakikubali hiki. Kwa mfano labda anaweza kaweka alama nyekundu, bank statement yako hatujaiamini, anaweza kaweka alama nyekundu kwenye cheti cha kuzaliwa, hiki cheti tuna mashaka nacho kiendani na umri wako. Yani hivyo ndio hizo zinatolewaga kasoro za hivyo. Msiibiwe. Njooni pale kwenye live pale mnaijua pale imeandikwa Samakrifu 005. Njooni pale kila siku saa 2 za usiku. Kila siku saa 2 za usiku. Live yetu sio ya kushinda pale kama watu ambao hawana ajira. Sisi saa 2 usiku unakuja pale unakula madini basi, na tumeshasemea watu wengi wamesafiri wengi sana. Ukija pale utapata suluhisho.